Hey, Jackson, ito wapi hawa watu, please. I don't know who these people are. Alafu tuko na, mitoka niwe mtoto. Mbaka nikakuwa msichana. Mbaka nimekuwa mama. Huu jawali kwa namjua kwa kelele. Mbwembwe. All the way from Ukambani. Kala mazungine kia mwane. Mbaka ni mbaka Mbuvi in the house. Thank you. Huyu ni mwana injili jamani, anaimba nyimbo za muziki na tumeanza na wimbo wake Kwata Kawaya. Wimbo ambao hata ifike ni mwaka upi hatutawahi usahau. Alafu vile vile pia mtazamaji wetu, kama ilivyo ada, tukanaye mshauri wetu na saha. Huyu ni Bikazo. Bikazo loko na wale vinaenda azimu. Ndani. Hey, lakini karibuni sana. Kwa levi ni pandegio. Abaya ni kwa mwandazimu. Labda sasa Kazo, unaona kwa nini wamefika miaka 40 na na bado hawajaoa. Hawa wanaume wawili hawa wanaweza kweli wamechanganyikiwa bwana. Mwanamume bwana, mwanamume kamili, mwanamume anayekula na heshiba, mwanamume mwenye misuli yake, mwanamume mwenye hadhi yake. Kwa nini usioe? Misuli bado inakuja, bado inapata misuli. Kwani mnataka misuli gani? Bado mnataka misuli gani? Kwanza mna matatizo gani? Tulikuwa tunamaliza kufunga na kuomba, lakini tumeona vile kufunga kunaenda. Tumesema hata tujifungue. Maybe kuna watu wengine. Tuombe tu. Lakini unajua sana sana Mbuvi, unajua DJ Sai kidogo tunaweza sema amekuwa behind the scenes. Watu wanamjua tu pale akicheza Santuri. Lakini Mbuvi umekuwa sana katika macho ya wengi, masikio ya wengi, kwenye runinga, kwenye redio, kwenye magazeti. Mbuvi, tunataka kujua kwa nini umegonga miaka 40 na na hatujasikia. Na siwezi jizuia. Hii mambo haitaji mbio. Hainanga ati lazima ukue umri fulani. Mbuvi, tuko 40. Shida yetu ni hiyo. Sasa unaona? Shida ya binadamu ni hiyo. Unaambiwa, "Oh, umefika imi. Oh." Maybe una feel bado. Bado. Because ukikubali usikie pressure zingine different. Na we bado uko tu sawa. Utakuwa umeingia hapo because of people. Utakuwa umeingia hapo kwa hiari yako. So, bro, twende sasa vizuri. Twende pole pole. Mimi na wewe tufichani mambo. Yes. Lakini leo naona ni kama unataka kunificha mambo mawili. Kama gani? Unajua mapenzi ni kokohozi, wewe unaficha. Nimesema hapa tu. Oh, kwenye ile. Huwezi ficha. Lakini Mbuvi. Sasa, tuseme ulo kweli. Ina maana kwamba labda hujawahi jipata katika mahusiano? Ah, nimejipata mara nyingi. Lakini una bado hai. Sasa kusema maybe haitoshi mboga. Unaona bado hiyo situation haijamaanisha ni hiyo. Si just because umedate lazima uoe. Ni nini unatafuta? Sitafuti. Lakini unasema bado. Bado. Ukisema mapenzi, mimi naonanga mapenzi hivi. Hata ndio nimetumia hiyo statement. Naelewa mapenzi inakujanga, inakupata, na ikikupata inakuelekeza. Unanielewa? So katikati ya hii mahusiano utapata mtu unapenda, maybe umelike. For the lack of a better word, ume like. Then uendo kunyakao uone, anaserve better as a good friend. Unaiachia hapo. Ukiforce, Biblia inasema do not awaken love until it so desires. Sitakani kuamsha vitu until wakati yake. Na wakati yake imaanisha ati umefika miaka 16, 26, 36. It's not that. Kwa hivyo unasema wewe miaka uliofika mpaka sasa bado vitu havijaamka. Sijakuelewa hiyo hapo kidogo sijaelewa. Umesema hautaki kuamsha vitu kabla ya miaka. Until it so desires. Kwa hivyo unasema mpaka pale ulipofika unajihisi kwamba hisia zako, mwelekeo wako katika masuala ya ndoa bado. Yes. Unajua hiyo hata si ati ni bado. What happens when uko na hiyo kifungua? Based on that statement, nika hiyo hisia uko na hiyo funguo ya kufungua. So ukisikia bado hauko tayari for it, usifungue. Cause ukifungua na ikuesio hiyo, you will hurt yourself na huyo mtu mwingine. Hautasikia mahali kwa hii dunia ukitembea ati Mbuvi ali hurt sijui nani ama nani. You get? So it's two way. Because I look at it this way. Nikiharakisha hizi vitu niharakishe mbio, ni hurt mtu. In the future nikikuwa na daughter atakuwa hurt. Nikiwa na sister mali atakuwa hurt. Nikiwa na mtu napenda atakuwa hurt. So I treat people vile na expect watu tike. If mtu niko naye ata fall in love in the right
moment. Lakini kabla tujaenda kwa DJ Psych. DJ Psych maana unajua. DJ Psych tunakuja kwake lakini tulia, kuna swali kazi ambayo kichwa kubwa ndio hiyo. Unaona swali mingi. Sasa kichwa ni nywele nyingi. Kuna kitu kazi wamekuuliza. Je, yeah, labda ushikwa katika mahusiano ambayo alikuvunja moyo Mbuvi na ukajihisi kana kwamba mimi sitaki tena. Kwa sababu bado kuna jibu ambalo hujani. Siwezi vunjika moyo. Moyo wangu nimeekelea mbele zake Mwenyezi Mungu. Siwezi vunjwa. Siwezi vunjwa. You see the thing, the reason why to vunjwa moyo is because how you're not overflowing with love. Unanielewa? Love is not love until you give it away. It's about giving away. It's not about what am I reciprocated with. Sindio? So even if you are with somebody and it doesn't work, it's an overflow. Uko tu sawa bado. Unacheki. Haifai ati umehatika sasa unajifunga, unajieka siji minyororo, umeka siji. No. No. That's not my understanding of love. Ha, DJ Psych. Wewe. Umekuwa DJ. Wewe. Aya. Kwa miaka 25.